Karibu mpenzi mtazamaji wa runinga uipendayo, runinga ya Waso. Runinga ya Waso ya kuletea yanayojiri katika jimbo hili la Isiolo. Runinga ya Waso ya tanda kote katika jimbo hili la Isiolo, katika maeneo ya Kina, Garbatula, Siricho, Merti na maeneo ya Dada Chabasa. Yote haya yakiletwa kwako na mie ripota wako wa dhati, Hussein Murangiriguyo. Runinga ya Waso, ya kujuza na kukuburudisha.